Ah, non scuro mai esimo con i miei biglietti. Che c'è quando la faccio fare con gli uali, con la salsa, perché anche lì non mezzo, non vedo una pesca su che Ah, arrivo solo in Bassana, non scuro mai esimo con i miei andrei a curicava, tati, domani ho il mezzo a cura di Amazesini. Ne ripata ma sua ibu qua dire ne mdam lefu ne kwanja uwanja ne karudi la ai kupango ne ndelee ne kapata matatizo ne ripata ajali ya pikipiki kaniweka tena nje kwa majuma kadhaa sasa hivi nimerejea tena namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri hivyo mzidi kuniambia niweze kurikava niendelee na timu yangu ndio maana nimeweza labda kuna shughuli challenge kwamba baada ya siku tatu sababu kuna ile ya mwalimu kuna kwamba mbona sasa naweza kaingia uwanjani lakini na wewe mwenyewe hali yako na usiku kwamba ni siku gani ambapo tutakuwa vizuri na itaingia uwanjani kutokana ndo nimerudi kwa kipindi hiki na kipindi cha mwanzo pia nilivyorudi nilikuwa katika programu maalum ya kuweza kunirudisha niweze kuingia katika ushindani kabisa bahati nzuri au mbaya sikuweza kuendelea kwa muda mrefu nikapata masaibu kwa hiyo ndo kwanza nimerudi tena na kutokana na mwalimu wa viungo kuna majuma kadhaa amenipa ili niweze kuweza kuwa fiti kabisa kuendana na kasi ya wenzangu ambao muda mrefu wao walikuwepo wakitumikia timu. Kwa hiyo napenda Simba labda tegemee nini kutoka kwa Mbonde. Ah, washabiki wa Simba naomba tegemee tu kwa muda majuma kadhaa yajayo nitakuwa vizuri kuweza kuipambania Simba katika mechi zilizobakia ili wale wote na sisi wenyewe wachezaji kiu yetu kupata ubingwa katika msimu huu tuweze kuifanikisha tuweze kuwa mabingwa tuweze kushiriki na mashindano ya kimataifa. Umekaa nje kwa muda mrefu sana nikakuona kikosi chako cha Simba kinavyopata matokeo no. Labda unaonaje kwa matokeo haya yalikuwa yanaendelea. Ah, cha kwanza niwapongeze wachezaji wenzangu kwa kipindi ambacho nilikuwa sipo wamepambania timu wa kuweza kuifikisha hapa tulipo mpaka sasa Simba inaongoza ligi. Sitaki kuangalia nani anayefuatia na nani tuko naye tofauti pointi. Ninachoangalia mimi ni Simba inaongoza ligi na bado tunaendelea kuongoza ligi. Kwa hiyo ni jitihada zetu sisi wachezaji na washabiki wa kutusupport wazidi kutokea katika mechi zetu kutupa hamasa ili tuweze kuendelea kushika msikani. Naamini hata kama ikiwa tofauti ya magoli, ikiwa tofauti ya pointi moja, tunachotakiwa sisi ni kuwa mabingwa. Sijarishi huyu anayekuja nyuma yetu kwa tofauti ya pointi ngapi. Sisi tunachoangalia ni sisi ni wa kwanza basi. Ah, mimi maisha yangu yote nilianza kucheza mpira sijawahi kupata majeraha ya kuniweka nje kama kipindi hiki ndio. Kwa hiyo sikuwezoea ile hali ya kukaa nje kuona wenzangu wakicheza nikiwa naangalia mechi za Simba nilikuwa kuna kitu kinaniuma kwa jinsi sikuzoea kukaa nje muda mrefu. Muda wangu wote toka naanza kucheza mpira ni mtu ambaye nilikuwa nacheza siku zote. Kwa hiyo siku hii hali ya kukaa nje sikuitegemea. Kwa hiyo ilikuwa inaniuma muda mwingine nakuwa uwanjani natamani na mimi ningekuwepo nacheza. Kwa hiyo sikuzoea hali. Kwa hiyo nimemisi sana mpira ndio maana hivi najitahidi niweze kurudi katika hali yangu niweze kuendelea. Ah, hasa naomba zidi kuniombea niweze kurecover katika muda mfupi ujao ili tuweze kuifanikisha yale malengo yetu ya kuchukua ubingwa. Wazidi kuniombea mimi na wenzangu wote katika klabu ya Simba tuweze kuchukua ubingwa ndio kiu yetu sisi wachezaji na washabiki wao kwa muda mrefu.